ya mabingwa mara nne mfululizo klabu ya Simba leo wamefanya mazoezi yao ya mwisho, na ukiangalia utimamu wa wachezaji unatambua ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea kesho, ambapo wanaita safari ya kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi, ambapo kesho klabu ya Simba majira ya saa 10:15 jioni katika dimba la Amani wataweza kuwakaribisha Selem View katika mchezo wa Mapinduzi Cup. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba na kwa kutazama mazoezi ya leo ambao wameweza kuyafanya, unaona jinsi gani ambavyo utimamu wa wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club na muunganiko ambao umeweza kuonekana baina ya Bernard Morrison pamoja na Sharaf Eldin Shibobu. Lakini kurejea kwa Tadeo Luangwa kunaweza kuongeza kitu katika klabu ya Simba Sports Club, na ni mchezaji ambaye anapendwa sana. Lakini kwa kurudi Bernard Morrison, unatambua jinsi gani ambavyo kesho klabu ya Simba wataweza kuonesha kandanda safi kabisa. Na leo kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco alivyokuwa uwanjani aliweza kuonesha msisitizo kuwa wanataka ubingwa huu hapa, ambao wana kesho wanaanza mchezo wao, na ndio kitu ambacho wana Simba wengi wanakihitaji, na ameweza kuweka wazi wataweza kushinda michezo yote ambayo wataicheza katika kombe hili hapa la Mapinduzi. Hao ndio Simba ambao wamefanya mazoezi yao leo wakiwa na wachezaji wapya ambao wamekuja kufanya majaribio, akiwemo Sharaf Eldin Shibobu, lakini pia na Muever Coast ambaye anaonesha kiwango safi kabisa, Tenena ambaye mwenye umri wa miaka 31, lakini ukiangalia jinsi ambavyo anacheza anaongeza kitu katika kikosi cha Simba, na kesho ataweza kuonekana kwa jinsi ambavyo leo ameweza kuonesha kiwango hicho. Lakini pia Chris Mushimba Mugalu kesho ataweza kuonekana, na unaona jinsi gani ambavyo utimamu wake unazidi kuimarika, na leo ameweza kuonesha mpira safi. Lakini Shibubu ni mtu mwingine, na ndio maana watu wengi hapa Zanzibar wamekuja kumuangalia jinsi ambavyo anacheza, na mashabiki lakini pia na watu tofauti tofauti wamekuwa wakipendezwa sana kuja kuangalia mazoezi ya klabu ya Simba tangu jana, lakini pia na leo kwa jinsi ambavyo wachezaji wa Simba wanavyocheza. Ebano, usisahau kusubscribe.